الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون والله سبحانه وتعالى يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم إلى آخر الآية وقال عز من قائل ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم معاشر المسلمين تمشكور من يزمون سبحانه وتعالى كوينجليوا نمسيكو كما هيا مشو ومزي وذو القعدة mbele yetu tumeelekewa na mwezi wa Dhulhijja ibada tukufu bora miongoni mwa ibada za Kiislamu zasimamishwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja ibada ambayo ina tarehe ibada ambayo ina historia ibada ambayo ni moja kati ya nguzo za Kiislamu. Kwa yoyote aliye na uwezo ni lazima akaitekeleze ibada kama hii na lau hakuitekeleza atapata madhambi na kwa baadhi ya mufassirin, kwa baadhi ya ulama
asiyeitekeleza atakuwa ni kafiri maadamu uwezo anao. Kwa nini baadhi ya ulamai wamesema asiyeitekeleza itakuwa ni kafiri? Wamefanya istidlali na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafar. Wakasema Mwenyezi Mungu asingelifungamanisha kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo, kisha akasema wa man kafar, ila ni kuonyesha ya kwamba asiye kwenda kuhiji na uwezo anao ni kafiri. Na hiyo ni rai ya al-Imam al-Hasan al-Basri. Masiku kama haya, ndugu zangu Waislamu, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia kwenda haji wako katika maandalizi. Waliotangulia wametangulia, wanaotarajia kuondoka wiki hii wataondoka, wanaotarajia kuondoka Dhulhijja ikiingia watakwenda, na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu hakutufaradhia kuenda, imma kwa sababu hatuna uwezo, au kwa sababu tumefungika, au kwa sababu nyinginezo. Lakini nina hakika kila Muislamu yuwatamani kwenda kuhiji, yuwatamani kwenda kuiona nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Muislamu asitamani, wakati Muislamu yuwajua kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad kwamba yoyote atakaye kwenda Makka akalisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono, akalipa mkono Al-Hajarul Aswad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema siku ya kiyama litafufuliwa, lahu ainani yubsiru bihima wa lisanun yantiqu biha yashhadu ala man istalamahu bihaqqin. Mtume asema yoyote atakaye lisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono, siku ya kiyama likifufuliwa, litakuwa na macho mawili Al-Hajarul Aswad, litakuwa na ulimi, litakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu latoa ushahidi kwamba ya Rabbi fulani alikuja akanisalimia. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kuipata daraja na nafasi kama hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyesema katika hadithi, yoyote atakaye kwenda katika Makka akaweza kulisalimia Al-Hajarul Aswad kwa mkono na akaisalimia Ar-Ruknul Yamani, Mtume asema madhambi yake hupomoshwa, madhambi yote hufutwa ya mtu kama huyu. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda sehemu kama hii? Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kuyanwa maji ya Zamzam? Wacha maji ya Zamzam unayoletewa huku kwetu, maji ambayo kwamba wagawanyiwa kwa kikombe cha kahawa kwa sababu watu ni wengi, maji ambayo kwamba hubidi mpaka yachanganywe na maji ya kwetu angalau kila mmoja na yeye apate chochote. Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kule aende akayanywe maji ya Zamzam kadri anavyotaka, maji ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema khairu ma'in ala wajhi al-ardhi Zamzam. Mtume asema maji bora yaliyoko katika ardhi hii ni maji ya Zamzam. Kisha Mtume akasema mtu akinywa maji ya Zamzam ni chakula na ni maji kabisa, na mtu akinywa maji ya Zamzam ni maji na ni dawa, kama ana maradhi akitiania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampoza. Ile nia ulionayo Mwenyezi Mungu atakupa unapokunywa maji ya Zamzam. Na ndio baadhi ya ulamai wasema, mimi nilikwenda Makka nikaenda nikafanya tawafu zangu kisha nikaketi nono maji ya Zamzam, si kwa sababu nyingine, Mwenyezi Mungu anipe ilmu nyingi. Na Mwenyezi Mungu akawapa ilmu, kwa sababu nia yako Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa nini Muislamu asitamani? Kwa nini Muislamu asitamani kwenda kusimama Arafa, kisimamo ambacho chashuhudiwa na Mwenyezi Mungu, chashuhudiwa na malaika, chashuhudiwa na waumini, rehma za Mwenyezi Mungu zamiminika, watu wafutiwa madhambi,
ni nani ambaye haitamani nafasi kama hii? Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alitueleza mambo ambayo lau Muislamu hakupata nafasi ya kwenda haji akishikamana nayo, mambo hayo ni sawa na mtu aliyekwenda haji. Mwenyezi Mungu ametuumba hali tofauti. Kuna watu leo ndugu zangu wana uwezo wa kwenda wao haji na wana uwezo wa kuwapeleka watu wengine haji. Kuna watu ambao wana uwezo kila Ramadhani utawasikia wamekwenda umra, wako watu hao. Tuna watu kila Ramadhani utasikia fulani anakwenda umra, fulani anakwenda umra. Yani wao huku kwetu na kule umra na kule Maka ni kama hapa na pale, ni kama wewe kutoka hapa kusema naelekea Kisauni au naelekea Bombolulu au naelekea mahali gani, maana yake kwa wao ni kitu kidogo. Ni kuna watu ambao aweza kwa mwaka akafanya umra mara tatu kwa sababu nafasi anayo, na kuna watu ambao hali ni hizi tunazozijua. Riziki ya nyumbani yampeleka mtu mbio, atapata pesa ya kulipa haji malaki ya pesa mbali na akienda kule matumizi na kuangalia kila kitu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifaradhia hija kwa matajiri, kwa mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa, mwenye uwezo. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa akopeshe kwa sababu ya kwenda haji. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa auze nyumba yake ambayo amewastiri watoto wake kwa sababu aende haji. Ambaye kwamba hana uwezo hajaambiwa ajikalifishe kwenda haji. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa, mwenye kuweza peke yake ndiye ambaye ni lazima aende. Maswahaba walikuwa wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakilalamika katika baadhi ya mambo. Safari moja Mtume ameketi, wakaja maswahaba kina Abu Darda, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, matajiri wanatushinda. Mtume akawauliza, kwa nini matajiri wanawashinda? Wakamwambia Mtume, yusalluna kama nusalli, matajiri huswali kama sisi tunavyoswali. Ikiwa dhuhuri ni rakaa nne, na wao wataswali rakaa nne kama sisi maskini. Ikiwa dhuhuri ina baadia, na wao wataswali baadia kama sisi. Wayasumuna kama nasumu, wao pia hufunga kama namna sisi tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifadli amwalihim, na wao Mwenyezi Mungu amewapa mali. Baada ya kuswali wakitoka msikitini hutoa sadaka, huwasaidia maskini. Sisi maskini hatuwezi, hatuna cha kuwasaidia watu. Sasa imekuwa, ya Rasulullah, twaswali na wao thawabu ni pamoja, twafunga na wao thawabu ni pamoja, lakini wenzetu wanatushinda kwa sababu wakitoka hutoa sadaka, sisi hatuna uwezo wa kutoa sadaka. Mtume akamwambia, mwaonaje ni waeleze jambo ambalo mkilifanya mtawashinda? Hii ndio pupa ya maswahaba. Nataka niwaeleze jambo mkilifanya mtawashinda hawa matajiri. Wakamwambia Mtume, naam, tueleze ya Rasulullah. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, mkimaliza kuswali kabla hujainuka, sema subhanallah mara 33, sema alhamdulillah mara 33, sema Allahu akbar mara 33, na katika riwaya nyingine sema Allahu akbar mara 34. Mtume akasema hizo ni 100. Mkishakuzisema hizo, thawabu zenu zitakuwa nyingi kuliko wao. Ndugu zangu, kwanza tunachokusudia katika hadithi hii ni kuonyesha ya kwamba sisi hatuko katika mustawa mmoja. Kuna yule ambaye kwamba ana uwezo wa kulifanya lako na la mwingine, kuna yule ambaye kwamba uwezo wake ni kulifanya lake peke yake. Maswahaba wamwambia Mtume washindane mbele ya Mtume, na wao watakao washinde wale matajiri, kwa sababu kama ni swala tuko pamoja, kama ni saumu tuko pamoja, kama ni ibada nyingine tuko pamoja, lakini watafuta amali watakayo washinda wenzao. Mtume akamwambia fanyeni hivi. Maskini wakaondoka wasikia raha.
kila baada ya swala watu hawatoki haraka, mtu yuketi subhanallah subhanallah alhamdulillah allahu akbar. Matajiri wakaanza kuulizana, mbona wenzetu hawatoki haraka siku hizi, kuna nini? Wakawauliza, jamaa kuna nini? Wakamwambia, wakawaambia, mtume anatuambia jambo ambalo tukilifanya tutawashinda. Jambo gani? Matajiri wakawele, maskini wakaweleza matajiri. Matajiri wakaona, oh, kama kadhia ni hiyo, basi hamja tushinda. Na sisi baada ya kuswali hatutoki haraka, tutaketi tuseme hayo mnaoyasema nyinyi. Ikawa matajiri na wao baada ya swala huketi msikitini, wakaleta subhanallah alhamdulillah allahu akbar. Maskini walipotambua kuwa matajiri na wao waleta, wakamwendea mtume wakamwambia, jamaa washagundua sasa, ina maana ya Rasulullah bado wametushinda, kile ambacho kwamba umetupa kuwazidi wao na wao wamekigundua wakileta. Mtume akawaambia, dhalika fadhlullah yutihi man yasha. Sasa hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, ikiwa nimewaambia na wao wamegundua wasema hivyo hivyo, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu fadhila zake humpa anayemtaka. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu, na sisi hali yetu ya maisha ni hiyo. Tumesema kuna watu ambao huenda umra kila mwaka, kuna watu ambao huenda umra kwa mwaka mara tatu, kuna watu ambao kuanzia wafike miaka 25 mpaka sasa kila mwaka yuenda hija. Dhalika fadhlullah yu'tihi man yasha. Na ndugu zangu, ni muhimu nitoe mulahadha, si Uislamu, si Uislamu. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo kila mwaka waenda umra, waenda haji, wakati jirani yako ambaye mmeelekezana mlango riziki ya kula hana. Hija ni faradhi kwa mwaka katika umri mara moja. Umra ni faradhi katika umri mara moja, zilizobakia ni sunna. Kumsaidia jirani yako ambaye yuwalala na njaa, kumsaidia jirani yako ambaye nyumba yake yavuja, watoto hawana mahali pa kulala mvua zikinyesha, kumsaidia jirani yako kumwekea kijibiashara na yeye angalau apata riziki ya kuiendesha na familia yake, ni bora kuliko yule ambaye kila mwaka na kila miezi utasikia amekwenda umra, utasikia amekwenda Maka, utasikia amekwenda huku, wakati jirani yake hapa kando hana riziki ya kula. Si Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi ambao kwamba hatuna uwezo wa kuenda kule, hakutuacha bure, ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akionyesha baadhi ya mambo ambayo lau Muislamu atashikana nayo, Mwenyezi Mungu atampa thawabu za hija na thawabu za umra. Wala hatumaanishi kwamba haya tutakayoyataja kwamba ukishakuyafanya wewe ushakwenda Makka. La, kuna tofauti kati ya aljazaa na kuna tofauti kati ya alijzaa, vitu vili tofauti. Ulamai wanamsema husema ni almushabahatu fil jazai laysa fil ijzai, manake tumefanana katika malipo ama katika kutosheleza. Yule aliyetoa gharama akaenda, yeye ni bora zaidi kuliko yule ambaye hakwenda. Hii nukta muhimu tuifahamu. Nisije nikazungumza nukta mtu akasema, tushaambiwa na ustadhi kwamba hata kama sikwenda Maka, mimi nikiswali alfajiri kwa jamaa tayari mimi nishakwenda Maka, nishapata. Ni almushabahatu fil jaza, sio almushabahatu fil ijza. Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ambalo ametufundisha, yoyote ambaye amefanya kitendo wewe huna uwezo nacho, tia nia ya ukweli kwamba Mwenyezi Mungu akinipa kama alivompa yule, na mimi nitafanya kama yeye au zaidi ya yeye, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu za kuwa na wewe umefanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda vita vya Tabuk, vita vya Tabuk vilikuwa ni vita vizito katika vita ambavyo mtume alipigana. Vilikuwa ni vita vimekuja wakati wa joto kali na hakuna mazao, ni kipindi ambacho watu wamelima hawakupata mazao na joto lilikuwa jingi. Wakati mtume sallallahu alayhi wasallam yuwarejea, alipokaribia Madina aliwaambia maswahaba haya maneno. Mtume aliwaambia hivi, inna bil madinati la rijalan
ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا الا شاركوكم في الاجر. Mtume asema kule Madina tunakorudi kuna watu ambao hawakuja katika hivi vita, hawakutoka na sisi, lakini kila tukichukua hatua tukiandikiwa thawabu na wao kule huandikiwa thawabu. Kila jambo tunalolifanya sisi tukiandikiwa thawabu na wao kule Madina huandikiwa thawabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia hivi katika riwaya tofauti tofauti. Katika riwaya ya kwanza mtume aliwaambia habasahumul udhru, kilichowazuia wao kuja na sisi katika hivi vita ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa udhru, ndiyo maana hawakufika na sisi. Katika riwaya nyingine mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema illa sharakukum fil ajri. Katika riwaya nyingine mtume alisema habasahumul maradhu, yani mtu ni mgonjwa, mtu ana udhuru wake hakwenda katika vita, lakini wale waliokwenda vita wakiandikiwa thawabu na yeye kule kule kitandani kwake yuandikiwa thawabu. Ni kwa sababu gani huyo bwana amepata hivi? Ni kwa sababu yeye yuko nyumbani, lakini yuwaungulika, yuwasikitika, yuwatamani lau na yeye Mwenyezi Mungu angelimpa nguvu akaenda sehemu ile, Mwenyezi Mungu akamwandikia thawabu za kwamba amekwenda. Sisi ambao leo Mwenyezi Mungu hakutupa fursa ya kuenda sehemu kama hii kwa sababu moja au nyingine, ndugu zangu, tusitoke katika msikiti huu kwa siku ya leo mpaka kila mmoja wetu atie nia, tena nia yenye ukweli, kwamba lau Mwenyezi Mungu atanifungulia hivi sasa, ikawa nimepata njia ya kwenda haji, nikawa nimekamilisha sheria zote zinazotakikaniwa, mimi niko tayari hivi sasa kwenda zangu nikaitikie mwito wa Nabii Ibrahim. Hatutokwenda, lakini itakuwa tuandikiwa thawabu kwamba tumekwenda. Na hili lisiwe la mwaka huu, ndugu zangu, tuna uwezo wa kuandikiwa kuwa tumehiji kila mwaka. Kila mwaka maadamu uwezo wa kwenda kuhiji huna, kila mwaka tia nia ya ukweli kwamba Mwenyezi Mungu akinifungulia mimi nitakwenda kuhiji. Wewe umezuiliwa na matatizo yako, lakini malaika wameamrishwa wa kuandikia thawabu. Sikiza hii hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yasema ad-dunya li arba'ati nafar. Hii dunia tunayoiona ya watu wanne. Mtume yasema mtu wa kwanza rajulun atahu Allahu malan wa ilman. Mtu wa kwanza Mwenyezi Mungu amempa mali, ni tajiri. Kisha Mwenyezi Mungu amempa na ilmu. Ni tajiri na ni ilmu. Ukija katika masala ya kusaidia yuko mstari wa mbele, na ukija katika masala ya kidini, masala ya usomi, yuko mstari wa mbele. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema huyu ndiye mtu bora katika watu bora. Huyu ni katika watu wa peponi kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa vitu viwili vikubwa na vyote yuvitumia vizuri. Mtume akasema mtu wa pili ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilmu, lakini hakumpa mali, hakumpa senti. Ilmu imejaa, lakini ukiangalia hali yake ya maisha ni ngumu. Mtume yasema huyu mwenye ilmu akawa yuwatamani, yuwasema lau Mwenyezi Mungu na mimi angelinipa mali na ilmu, ningelimshinda fulani, ningelijenga misikiti kuliko fulani, ningelisaidia walimu kuliko fulani, ningelisaidia mayatima kuliko fulani. Ilmu anayo lakini mali hana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema fahuma fil ajri sawaun, hawa wawili katika malipo ni sawa sawa. Nani nani? Yule aliyepewa ilmu na mali, na yule ambaye kwamba amepewa ilmu bila ya mali, lakini yuwatamani lau angelikuwa na mali na yeye angelifanya mambo mazuri zaidi. Mtume yasema hawa wawili katika malipo kwa Mwenyezi Mungu wako sawa sawa. Mtu wa tatu, Mwenyezi Mungu asema ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali na amempa ilmu, lakini yuwazitumia vibaya. Ilmu yake yuwaitumia vibaya, mali yake yuwaitumia vibaya. Mtume akasema huyu ndiye mtu muovu daraja ya mwisho. Kisha mtume akasema mtu wa nne ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu, hakumpa mali, akawa yuwatamani lau Mwenyezi Mungu angelinipa mali,
wangelikoma kina fulani. Lau Mwenyezi Mungu angenipa mali, ningelitumia vibaya kiasi fulani, ningelifanya machafu kumliko fulani. Mtume akasema fahuma fil wizri sawao. Huyu ambaye kwamba amepewa ilmu na mali yuitumia vibaya, na yule ambaye amepewa ilmu bila ya mali lakini yuatamani lau mali angelitumia vibaya kama fulani. Mtume asema hawa wawili katika madhambi ni sawa sawa. Kwa hivyo waweza ukapata madhambi na hufanyi dhambi, lakini kwa kule kutamani. Waweza ukapata thawabu na hujalifanya lile thawabu, lakini kwa kule kutamani. Na ndiyo hapo hapo ndugu zangu tukasema kila mmoja katika sisi atie nia, atamani kwamba lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia akapata uwezo wa kwenda haji, yuko tayari kwenda kuhiji, na Mwenyezi Mungu atakuandikia kwamba umekwenda, hata kama uko ndani ya nyumba yako Mwenyezi Mungu atakuandikia umefika. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi ameipokea Imam Ahmad katika musnad yake. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu ambalo tumesema ni kila mmoja katika sisi atienia, atienia yenye ukweli, Mwenyezi Mungu atamtimizia. Jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilitaja kwamba lau mwanadamu atashikamana nalo, thawabu zake ni thawabu za kwenda hija na umra. Mtume yasema ni kuhudhuria swala ya alfajiri, na pale pale mahali ulipoketi usiondoke, keti pale pale, umtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua lichomoze. Jua likichomoza liondoke ule wakati wa uharamu. Jua likitokeza kuna wakati ambao kwamba ni waharamu. Katika fiqh wenyewe wasema ni hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka liangatike kiasi cha uti wa fumo. Ikishakuangatika kiasi hicho, Mtume yasema inuka uswali, ikiwa ni rak'a mbili, ikiwa baada ya hapo nda zako nyumbani. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu utaandikiwa sawa na kwamba unafanya hija na unafanya umra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, asema man salla al-fajra fi jama'atin, yoyote atakayeswali alfajiri tena kwa jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah azza wa jalla, kisha akaketi mahali pale pale akawa yuwamtaja Mwenyezi Mungu, hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza, thumma qama, kisha akasimama huyo mtu, fasalla rak'atayn, akaswali rak'a mbili. Mtume yasema kutiba lahu, ataandikiwa ajru hajjatin wa umra, ataandikiwa thawabu za kuhiji na thawabu za umra, tamatan tamatan tamatan. Mtume yasema tena zilizotimia zilizotimia zilizotimia, hapunguziwi kitu. Kipindi hichi ndugu zangu ambacho sisi tukimaliza kuswali tuna haraka ya kutoka, na hii ndio afa. Sisi tukimaliza kuswali tuna haraka ya kutoka, ni kipindi ambacho lao Muislamu atashikamana nacho na zile mafundisho ya Mtume, atakuwa yupata thawabu bila mshikilo wote, bila uzito wote. Jalia ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, kila baada ya kuswali alfajiri, kama una jambo la kushughulisha, ni jambo la julikana ni udhuru, lakini ikiwa ni kuondoka tu ukalale, ikiwa ni kuondoka tu ukalale, fuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kuswali keti katika mswala wako, mtaje Mwenyezi Mungu, ungojee mpaka jua lichomoze, swali rak'a mbili, kisha ingia nyumbani, lala mpaka saa kumi, lala mpaka adhuhuri, lala mpaka saa tano, lakini itakuwa wewe umelala na umeandikiwa thawabu za haja na umra. Tena Mtume asema tamatan tamatan tamatan. Na ndugu zangu wanazuoni katika vitabu, kwa mfano ukisoma katika kitabu Ta'limul Muta'allim Tariqu Ta'allum, wamethibitisha ulamai kwamba usingizi wa baada ya alfajiri kabla jua halijatokeza huleta umaskini. Usingizi, mtu amekuja msikitini vizuri, ameswali,
baada ya kuswali mbio kitandani amejifunika birishiti yualala kwa sababu usingizi wake ni mwingi. Ulamai wamethibitisha wasema usingizi ule wa baada alfajri kabla ya jua kuchomoza huleta umaskini. Ina maana mtu asilale, la mtu halale, lakini baada ya kuswali ajishughulishe na jambo lolote. Ikiwa huwezi kuketi msikitini kuleta dhikri, jishughulishe na jambo lolote tu mpaka uhakikishe jua limechomoza, sasa rudi nyumbani ukalale. Kile kipindi ambacho kwamba huleta umaskini itakuwa wewe ushakivuka. Hili ni jambo la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam athibitisha kwamba yoyote atakayeshikamana nalo thawabu zake ni thawabu za hija na thawabu za umra. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad alayhi salam ameyazungumza kwamba atakayoshikamana nayo ataandikiwa thawabu za hija na umra ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi akaja bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni ashtahi aljihada wala aqdiru alayhi, mimi natamani kwenda katika jihadi lakini siwezi, afya yangu hainiruhusu kwenda kupigana jihadi, sina uhodari wa kupigana katika jihadi, lakini nikisikia watu wanaenda kupigana jihadi na mimi natamani, lao ningelikuwa ni mmoja katika wenye kupigana jihadi. Mtume akamuuliza, hal baqiya min walidayka ahadu, kati ya babako na mamako yuko ambaye yuko hai mpaka sasa? Akamwambia Mtume, naam, ummi ya Rasulullah, mamangu yuko hai mpaka sasa. Mtume akamwambia, fattaqillaha fiha, muogope Mwenyezi Mungu kupitia kwa huyo mama. Kisha Mtume akamwambia, fa idha fa'alta, ikiwa utamfanyia wema mamako, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun, ikiwa utamfanyia wema mama kwa Mwenyezi Mungu utaandikiwa thawabu za watu watatu. Utaandikiwa thawabu za aliyehiji, thawabu za aliyefanya umra na thawabu za mtu aliyekwenda akapigana jihadi. Kwa kumfanyia nani wema? Kwa kumfanyia mama wema, kwa kumfanyia ihsani mama, thawabu hizi utazipata. Sasa zote ndugu zangu hizi ambazo tulizungumza ni yale ambayo kwamba yametangulia katika hadithi ya maswahaba waliokuja kwa Mtume wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, matajiri wametushinda. Naam, wenye uwezo leo wako katika heka heka kusafiri kuelekea haji. Sisi ambao hatukuweza, Mwenyezi Mungu hakutupa nguvu hizo tushikamane na mambo kama haya. Na wale matajiri lau watakuja wakiyafanya haya pia wao wataandikiwa, itarudi pale pale katika dhalika fadhlullah yu'tihi man yasha, ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu anayemtaka. Tumalizie ndugu zangu hutuba yetu katika mambo ambayo Mtume Muhammad ameyataja sallallahu alayhi wasallam, na takriban mambo yote ambayo Mtume ameyataja ni mambo 11 ambayo ukiyafanya thawabu zake ni sawa na thawabu za aliyekwenda hija na umra. Lakini tumalizie na hili ambalo Mtume Muhammad ametaja masala ya kuja msikitini kwa ajili ya swala ya jamaa, si swala ya alfajiri, swala ya jamaa. Lakini Mtume akasema thawabu hizi za hija na umra atazipata mtu ambaye ametawadhi nyumbani kwake, kisha akawa yuwatembea guu mosi guu pili mpaka akaingia msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man tatahara fi baitihi, yoyote ambaye atajitwahirisha nyumbani kwake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka akawa yuwaja msikitini, liadai salatin maktubatin, kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi, Mtume asema, faajruhu, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu, mithlu ajri alhaji, ni mfano wa malipo ya mtu ambaye amehiji. Wa man kharaja lisalati dhuha, na atakayetoka kwa ajili ya kuswali salatu dhuha, kana lahu mithlu ajri almu'tamir, atapata thawabu sawa na mtu aliyefanya umra. Hadithi ameipokea Imamu Abu Dawud. Kwa hivyo kule kutoka nyumbani na udhu, hatusemi kwamba kuja kutawadhi msikitini ni makosa, lakini ndugu zangu, kuna kitu ni muhimu tukubaliane kwamba mara nyingi vyoo vya misikitini, mifereji ya misikitini huwa imewekwa kwa wapita njia.
ghaliban vyo vya misikiti yetu ni mtu ambaye kwamba yuwasafiri, amefika hapo nje, ameona swala ni karibu, na kwa kuwa anakokwenda ni mbali na alikotoka ni mbali, akaingia akajisaidia akatawadhi akaketi akaswali. Wale ambao kwamba tuishi karibu na misikiti, wale ambao kwamba nyumbani kwetu maji yako, vyo viko, kila tukijisaidia majumbani, kila tukitawadhi majumbani mwetu, tukitoka na udhu twaje msikitini kuswali, huwa ni thawabu zaidi kuliko kuja kuzifanya hizi kazi zote ndani ya msikiti. Na lao mtu atalifanya hili jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thawabu zake ni sawa na thawabu za mtu aliyefanya hija. Na lao mtu atatoka akaswali salatu dhuha, ambayo kwamba ulamai wametofautiana ni rakaa ngapi, baina wanaosema ni rakaa 8, baina wanaosema ni rakaa 4, baina wanaosema ni rakaa 12. Kama ukisoma katika Bulughul Marami hadithi za mama Aisha na za wenginezo, ukiswali swala kama hii ambayo kwamba ni swala kipindi cha kuanzia jua kuchomoza mpaka jua kuwa kali kabla dhuhuri, lau utaiswali swala hii, wewe utaandikiwa thawabu za mtu aliyekwenda umra. Haya yote ndugu zangu ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini Mtume atufundisha maneno haya? Ni kwa sababu ndugu zangu, sisi ambao hatukupata uwezo wa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu, na sisi tushirikiane tupate thawabu kama wale ambao kwamba wamekwenda kule katika kutekeleza ibada kama hizi. Na ni kama tulivyotangulia kuzungumza, tunapoyazungumza masala haya, mtu asiondoke na fikra ya kwamba mimi nikimfanyia wema mzazi wangu tayari thawabu zangu na ule aliyekwenda hija hatuna tofauti, ni sawa na kwamba nimekwenda hija. Tumesema tofauti iliyoko kama wanavyosema ulama ni almushabahatu fil jazai, thawabu zake na zako ni sawa, laisa fil ijzai. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa uwezo ni lazima na wewe uende, kwa sababu hiyo ndio faradhi iliyofaradhiwa. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi atupe umri na atutungetunge mwakani tuelekee katika safari kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo, na Mwenyezi Mungu vizingiti vyote ambavyo kwamba vimetuzunguka, Mwenyezi Mungu aviondoshe, ili katika watu ambao wamefaradhiwa mwakani kwenda haji, na sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kwenda kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.